Hi guys, tumai nyote mko poa. Karibuni, huu ni ugali wa wimbi, mboga ya majani, na twasindikiza na maziwa pale, kikombe moja fuli. Hata kama tunoni jamani, ndio hivyo, twala vizuri, tumenonea ndani. Muda wa kunona utafika, lakini kwa sasa wapi, twala tu tumbo zetu ziwe na chakula na kupigana na korona. Jamani, wahitaji kula chakula kama hiki: ugali wa wimbi, mboga majani na maziwa. Na baada ya kula, safisha mdomo wako, kisha ufunge na barakoa. Hivyo ndio jinsi utapigana na korona. Ila si tuseme hauli vizuri, jamani, hauvai barakoa, haujinawi mikono, kisha wategemea korona itakutoka? Haitakutoka kamwe jamani. Tutakuzika kabla ya siku zako jamani. Kwa hivyo jamani, tuhimizane, tule vizuri, tuvae barakoa na tujinawe mikono, na tukae umbali. Asanteni sana. Majina ni Joseph Gitau, nifuate kwenye YouTube, watch video yangu, ipe thumb up, isubscribe na ushare jamani, na uwochi hadi mwisho ili ni support. Asanti sana.